Naomba nikwambie. Let me tell you. Funguo nne. Four keys. Zinazofungua nguvu ya utajiri. To make wealth. Ufunguo wa kwanza. The first key. Unaitwa. Is called. Neema tu. Only grace. Neema ni nini? What is grace? Ni kupewa vitu usivyo stahili. Is receiving things that you don't deserve. Ama neema ni kustahilishwa asiye stahili. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. But Noah found grace in the eyes of God. Kwamba, nathani kuonyesha hapa. Nuhu akupona kwa sababu alikuwa mtakatifu kuliko wote. Kwa sababu zambi za wote ni zambi. Zambi ya moja ni zambi ya wote. So kilicho mwokoa Nuhu ni neema. What saved Noah was the... Alistailishwa katikati ya ndugu zake. He was made to deserve. Katikati ya watu wote yeye akapata neema. Among all the people, Noah... Kuna watu mnachotakiwa kutoka nacho hapa ni nguvu ya neema tu. Some people need only the power of grace. Neema tu. Only the power of grace. Ndio itasababisha ukapate kazi. Will cause you to give job. Neema tu. Only grace. Ndio itasababisha ukajenge. Will cause you to... Neema tu. Only grace. Ndio itasababisha maisha yako yabadilike. Neema tu ndio itakaovuta watu kwenye maisha yako. Na Nuhu akapata neema. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Mwanzo 33 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Yakobo anakutana na Esau. Jacob meets Esau. Yakobo akainua macho yake akamuona na tazama Esau anakuja. And Jacob lifted na watu 400 pamoja naye. With 400 men. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Endelea. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele na Lea na wanawe nyuma yao na Raheli na Yusufu mwishoni. Akapita mwenyewe mbele yao akainama mpaka nchi mara saba. Hata alipomkaribia ndugu yake, endelea. Esau akaja mbio akamlaki akamkumbatia na kumwangukia shingoni akambusu na wakalia. Kumbuka hapa ni baada ya Yakobo na Esau kupoteana miaka mingi. Sasa mara ya kukutana mara ya kwanza. But now they reunited. Yakobo alimtoroka kaka yake wakati ana kitu. Jacob ran away from the brother. Sasa anakutana na kaka yake akiwa na wake. But now he meets his akiwa brother na watoto, with wives, akiwa na magari, with children, akiwa na heshima. With the cars, wakakumbatiana wakalia sana. Now they embraced each other and cried shoulder to shoulder. Esau akaja mbio kumlaki akamkumbatia na kumwangukia shingoni akambusu nao wakalia. Angalia mstari wa tano. Akainua macho yake, nani huyu sasa Esau? Akaona wale wanawake na watoto akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Angalia jibu la mtu aliyepata neema. Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake tu. Ni watoto ambao Bwana Mungu, that God the Lord, I'm telling you, Mungu anaweza kukupa watoto kwa neema yake tu. God can give you children by his grace. Mungu anaweza kukupa kazi kwa neema yake. God can give you job by his grace. Anaweza kukupa huduma kwa neema yake tu. Ministry by his grace. Anasema unaona hii? You see this? Ni watoto. These are children. Nataka nikuombe leo. I want to pray for you. Nataka tuombe leo. I want to pray for you. Kuna siku utafika utawaonyesha watu. One day na utasema ni vitu Mungu alivyonipa. These are things kwa neema tu. His grace. Yes. Funguo wa kwanza. The first key. Utakao kufikisha mahali ukaingia kwenye mpenyo. That will take you to a breakthrough. Baraka za kimungu. Wealthy. Divine blessings. Only grace. Fanya kazi usiku kucha. Kama una neema utakufa kazini. Work na all the time. Matokeo. Without grace you die poor. We jitoe unavyoweza kujitoa. Kama unakosa kitu kinachoitwa neema. Give yourself up. If you miss what you call grace. Kazi ile ile utaona inafanikisha wengine lakini utasaka. The same job will prosper others but not you. Vitu vile vile utaona wengine wanapiga hatua lakini wewe utabaki pale pale. Mpaka utajiuliza nakosea wapi. By the same things others prosper. Anasema Mungu amempa mtumishi wake kwa neema yake. God has given your servant only by his grace. Hii ukipewa kwa neema utaringa. If you are given by grace utajisikia. You won't feel. Ndio maana utasikia wazee wa zamani wanasema ni kwa neema tu. People of all sorts. Kwani umebarikiwa uliko mwingine anasema kwa neema tu. Ni kwa sababu walijua chochote hakijafungamanishwa na nguvu zao. Ni neema tu. It's only grace.